Nyeti, siri iliyozikwa msituni. Usiku ulikuwa mzito kuliko kawaida. Hakukuwa na upepo, hakukuwa na sauti ya ndege. Ni kama dunia yenyewe ilisimama kusubiri kitu. Juma hakujua kwa nini moyo wake ulikuwa unapiga kwa nguvu vile, lakini alijua kitu kimoja: hii safari haikuwa ya kawaida. Alikuwa ameambiwa kuhusu msitu huo tangu utotoni, msitu ambao watu waliingia lakini hawakurudi. Waliuita kwa jina moja tu, mahali pa nyeti. Gari lilipofika mwisho wa barabara ya vumbi, injini ilizima ghafla. Hakukuwa na sababu, hakukuwa na onyo. Rafiki yake Baraka alicheka kwa hofu kidogo. Kaka, hii ni ishara tuache mambo ya kipumbavu. Lakini Juma hakujibu. Alikuwa anatazama mbele kwenye giza la miti mirefu, ambapo kwa sekunde chache aliona kitu kikisogea, kitu kilichokuwa kikiwatazama. Walipofika kijijini karibu na msitu, watu walinyamaza walipowaona. Hakuna aliyewakaribisha, hakuna aliyewauliza walikotoka, mpaka mzee mmoja aliposogea polepole akamshika Juma mkono. Kuna vitu msituni havipendi kujulikana, alisema kwa sauti ya chini. Ukisikia sauti usifuate, ukiona kivuli usikimbie, ukiona macho umechelewa. Baraka alicheka, lakini kicheko chake kilikufa haraka, kwa sababu hakuna mtu mwingine aliyekuwa anacheka. Walipoingia msituni, dunia ilibadilika. Mwanga wa jua ulizimika ghafla chini ya miti mirefu. Hewa ilikuwa nzito, kama imejaa pumzi zisizoonekana, na kila hatua waliochukua ilikuwa kama wanakaribishwa na kitu kisichoonekana. Hakukuwa na ndege, hakukuwa na wadudu, ni ukimya tu unaosikika. Juma aligundua alama kwenye miti, mistari iliyochongwa, lakini haikuwa kama mikono ya binadamu. Ilikuwa kama kitu kilichokuwa na hasira. Usiku ulipofika, waliwasha moto. Walikaa kimya kwa muda mrefu, mpaka sauti iliposikika. Kwanza ilikuwa mbali, kama upepo, lakini ilibadilika polepole. Ikawa kilio, kilio cha mtoto. Baraka alisimama haraka. Kuna mtu anahitaji msaada. Lakini Juma alimshika mkono kwa nguvu. Sauti yake ilitetemeka. Hiyo si sauti ya mtoto. Kilio kilisimama ghafla, na ukimya ulirudi. Lakini safari hii ulikuwa mzito zaidi. Baadaye usiku huo, kitu kilitembea juu ya miti. Juma alinyanyua tochi yake polepole. Mwanga ukapita juu ya matawi, na hapo ndipo alipoona macho mawili mekundu yakiwatazama. Hakukuwa na mwili unaonekana, ni macho tu, na uwepo uliokuwa unatosha kuogopesha roho. Mwanga ulipotoka, macho yalipotea, lakini hofu ilibaki. Asubuhi ilipofika, Baraka hakuwepo. Hakukuwa na kelele, hakukuwa na mapambano. Kulikuwa na alama tu ardhini, kama kitu kizito kilichokuwa kikikokotwa, na damu kidogo iliyokuwa bado haijakauka. Juma alipiga kelele, lakini msitu haukurudisha sauti. Simu yake haikuwa na signal, na kwa mara ya kwanza alijua yuko peke yake. Alitembea bila mwelekeo mpaka alipokutana na kitu kisichotarajiwa. Kijiji, lakini si kijiji cha watu hai. Nyumba zilikuwa zimeoza, milango imevunjika, na hewa ilikuwa imejaa harufu ya zamani. Ndani ya nyumba moja aliona picha ukutani. Watu waliopiga picha zamani, wakitabasamu, lakini macho yao yalikuwa na kitu cha ajabu. Na hapo ndipo moyo wake uliposimama kwa sekunde chache, kwa sababu mmoja wao alifanana kabisa na Baraka. Alipochunguza zaidi, alipata daftari lililochakaa. Kurasa zilikuwa zimejaa maandishi ya hofu. Nyeti si mnyama, ni mlinzi. Inalinda siri iliyozikwa chini ya msitu. Kila anayekuja kutafuta ukweli hubadilika kuwa sehemu ya hadithi. Mikono ya Juma ilianza kutetemeka, kwa sababu sasa alikuwa anaelewa, lakini alikuwa amechelewa. Usiku ulirudi tena. Safari hii hakukuwa na kujificha. Kitu kilikuwa kinamfuata. Alisikia hatua, lakini hakuna aliyekuwa nyuma yake. Alisikia pumzi, lakini hakuona mtu, mpaka aliposimama, na mbele yake ilisimama Nyeti, kiumbe kikubwa chenye mwili usioeleweka, macho mekundu yanayong'aa gizani, na sauti kama watu wengi wanalia kwa pamoja. Lakini hakikumshambulia. Kilimzunguka polepole, kama kinamtambua, kisha kikaanza kutembea kuelekea chini ya ardhi, kama kinamwita. Na Juma hakujua kwa nini,
lakini alikifuata. Chini ya ardhi kulikuwa na siri, mifupa mingi ya watu iliyolala kimya kama historia iliyosahaulika, na katikati yake kulikuwa na sanduku. Juma alisogea, moyo wake ukipiga kwa nguvu kuliko hapo awali. Alipolifungua, hakupiga kelele, hakukimbia, aliganda, kwa sababu ndani yake kulikuwa na picha yake mwenyewe, lakini si ya sasa, ya zamani, akiwa na watu wale wale waliokuwa kwenye picha za ukutani. Sauti ilisikika nyuma yake, lakini haikuwa ya nyeti, ilikuwa ya ndani yake. Haujaja kugundua siri, wewe ni sehemu yake. Asubuhi iliyofuata, kijiji kilikuwa kimya kama kawaida. Watu walikaa nje wakitazama msitu kwa mbali. Hakuna aliyesema kitu, kwa sababu walijua mtu mwingine alikuwa ameenda na hatarudi, na msitu ulikuwa umeongeza hadithi nyingine.